Enda kazini. Wanachama wa ODM na mbunge wa eneo bunge la Mumias East kutoka kule sehemu za Kakamega, mheshimiwa Peter Salasya, kwa sasa hivi yupo kizuizini baada ya kukamatwa na maofisa wa usalama hapo jana baada ya kuhusika yeye pamoja na walinzi wenzake kumpiga na kumvamia yule mwakilishi wa wadi ambaye anajulikana kama Peter Walunya. Na kulingana na habari ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyas.co.ke asubuhi ya leo zinasema ya kwamba Mumias East MP Peter Salasya was arrested and detained at Shianda police station on Friday after attacking Malaha MCA Peter Walunya during a funeral in Kakamega County. Kwa hivyo mtazamaji, kwa sasa hivi huyu mbunge wa ODM Peter Salasya yuko chini ya walinzi ama yuko chini ya kituo cha polisi baada ya kuhusika kwa kumpiga kofi yule MCA kutoka kule sehemu za Kakamega hapo jana. Na mtazamaji, na kuomba kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami uweze tu kusubscribe hapa Kenya Fit for News, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo sa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watu wengi. Mtazamaji wangu, usiende mbali, nitakuwa narudi na mengi ya kukufahamisha.